Karibu customer. Niko soko. Niko soko madam 2020. Nataka kuolewa na billionaire. Kama wewe ni billionaire jitokeze in 5 hours. Nawapatia wa Kenya wote 5 hours. Musipo provide billionaire. Mimi soko hii nitaipeleka nje ya Kenya, huko Tanzania na huko South Africa na huko diaspora. Mimi 2023 nilisema ni mwaka wa kupanuliwa mipaka. Na mimi resolution yangu ya kwanza ama dream ya kwanza ilikuwa kuolewa, kwa sababu nilikuwa na feel nimeiva. Nilikuwa nafikiria nimeiva. So nilikuwa nataka kutoka soko 2023 kabla 2024 ifike. Nimesema niache kuomba kisiri. Nimeacha kuomba private. Nimekuja kwa public. Nikasema nataka kuolewa na billionaire. Kuna watu wengi social media wanasema, kwa nini ninaolewa na mtu wa 25 years? Kwa nini mtu anioe wa 25 years? Mimi nataka kuolewa na billionaire wa 25 years kwa sababu ako na nguvu. Sema amen. Mtu watu wengi wanasema nitavuta mubaba. Mubaba sini 5 seconds. Sitaki 5 seconds. Nataka mkurima. Hallelujah. Sasa wengine wanasema mimi niko menopause. Mimi nimezeeka, niko 40 years. Ati najilazimisha, ati sina sura, ati sina nyota ya ndoa. Acha nikuambie, mimi niko fertile. Mimi niko msichana young. Mimi niko na shape. Mimi ni msichana ambao niko na every quality of a good wife. Ili niweze kutoka soko, nataka billionaire ambao wanaangalia hii video ajue ya kwamba hii mshana anasikia social media ati niko mzee ni uongo. Mimi siko menopause, niko sawa. Mayai iko, ni fertilizer imekosekana. Sasa lakini mjue ya kwamba kama wewe ni billionaire ambao unataka kunioa, lazima uslide kwa DM ili nijue network. Kuna mabilionea wameslide jana kama 7000 hivi. Mabilionea wengine ni wa uongo. Nimeangalia net worth yao, nikakuta ni magari za haya, majeti za haya. Nataka mtu ako na jeti za ukweli zake. Kuna watu wamesema kuna mtu wa 25 years ambaye ako na billions. Nataka kukuprove wrong. Uhuru Kenyatta akiwa 25 years alikuwa billionaire. So Kenya kuna wanaume ako na pesa. Kuna watu wa 25 years wako na pesa, wewe ndiye hauna pesa. So ukiona niko na maono ya kuolewa na billionaire, ni vile kimeniramba. Nataka niolewe na billionaire. Kuna watu wamesema billionaire uolewe, uoa billionaire. Mimi najua Biblia inasema Esther aliolewa na mfalme, si ni kweli? Ni ukweli. Esther aliolewa na mfalme. Na mimi najua naweza olewa na billionaire. Na wewe ambaye uko na billionaire unamjua, si uniconnect. Hook me up with your billionaire friend. Ili ukikuja nikikuserve chai na kuserve ma millions. Au sio?